Hi family, this is the Luck Mom here. The Blanchka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do read comments and answer questions from my fans. That is what I enjoy doing, and it makes me feel good. So this is one of my fans. I'm a comment anasema, by the way, anaitwa Jackie anasema, by the way, Mwarabu ni mtu anabadilika anytime. Without any case, hata unashindwa kwani nimefanya nini, narudi home. There is one of my friend, I rode home without any reason. Hii comment ni ya nguvu sana na itasaidia watu wengi wengi sana, sio mmoja, 1,000+. By the way, wacha nikuambia, hao matajiri huwa wanabadilika wakati wowote. Unaweza chapa na yeye story vizuri, umwambie vile wewe ni masikini, umekuja kusaidikia kwake, akusikize tu, akupromise heaven, akwambia atakununulia hata gari. Anataka kukuambia kitu yenye itafurahisha masikio yako. Muongee, mkuwe na yeye marafiki tu, maybe one day, two days, alafu ndio ukuje uanze kujiuliza, nani, kwa nini nilikuwa namwambia story zangu kweli? Hapo sasa ni wakati marafiki zake sawa wamekuja, maybe sister yake ataanza kumwambia vile huu Kenya ni maskini. Hata alisha kudanganya, atakunulia gari na umeamini, umesema utamfanyia kazi miaka 10. Yani sijui awaeleweki, by the way, kusema ukweli. So unaweza kuwa ni rafiki yako, umutapikie, alafu akianza kukusengenya sasa na marafiki zake, unaanza kujidharau. Hata marafiki zake wakikuja anakusinia. Yaani wanakuanga hivyo, uwezi jua ni kwani nimefanya nini. Ndio mimi naambianga watu usikue na kielele kama ya Luck Mom. Hata unataka uongee na huyu tajiri wako vitu zote mingi, by the way, ni mtu atakugeuka mara moja. Ni mtu anaweza kukunulia uniform uvae siku ya kwanza, akwambie iko 100. The following day akikugeuka aone hizo matako zako zimetoka nje ya uniform, atakukasirikia the whole day. Ataanza kusema vile unakula chakula yake mingi, umenenepa, utaki kufanya kazi. Yani unashangaa, kwani madam, si wewe ndio uliletea hii uniform? Yani wanakuanga hivyo, yani huwezi kuwaelewa. Juu kama huwezi kuwaelewa, pia unafaa kucheza chini, unafaa ucheze tu chini, ufanye tu kazi zako. Yani usiwe unamwonyesha sasa unataka urafiki. Wengine watasema Luck Mom, muenda kusema hivyo. Mimi waiguru yangu ni rafiki yangu, my best friend. Akikuamkia tu ni siku moja. Mpaka unasema kwani ninajuana na huyu madam kweli? Wanakuanga hivyo. Wanakuanga hivyo, by the way, anaweza amka akwambie akuja akwambie leta simu yako. Maybe mtoto akuja amwambie ameona picha, maybe ameona umepiga picha. Mtoto anaweza kuja amwambie tu ameona umempiga picha na hawafai kupiwa picha. Maybe amemdanganya tu. Wako akufungie tu. Uingie tu kwa room na kufungie na lock. The next minute ukifungua upate ni askari wamesimama kwa mlango. Na unaomba simu yako. Unaambiwa unajua ulikuwa umepiga waiguru picha. Ulikuwa umepiga watoto picha. Wewe hauna habari, yani hawezi kukuambia ni nini naenda kuwape next. Ana act. Akiamua ati ana jamu na wewe, ana act. Wewe unasikia tu anakuambia na kusukuma. Hata akuongeleshi, kama uko karibu na mlango na kusukuma na lock. Hata unashindwa kwani nimefanya nini? Kidogo kidogo unapata askari uko kwa mlango. Kuna watu watasema sasa huyu anaogopesha watu. Hapana. That is what happens. Mtu anakuamulia tu na unashangaa kwani nimefanya nini? Hapo hujafanya kitu yoyote. Unasikia unaulizwa habari iko wapi? Kuja na abaya. Saa nyingine ameanza kuona ni kama uko na mimba, umekula sana, anaanza kuimagine tu uko na mimba. Anakwambia kuja na abaya, come, go hospital with baba. Yaani unashindwa kwani kunaenda aje kweli? Yaani wanakuanga hivi. Yaani huwezi kumuelewa usema tu ni madamu wangu sasa tunapendana. Wewe hujaenda kupendana na madamu, umeenda kufanya kazi. Stick to your lane. Wewe ni mfanyikazi wa ndani basi. Zingine achia wenyewe. Because ana ama unasema unasikia huyu mwenzake alirudishwa Kenya bila reason. Anakuambia usiongee na jirani. Kuna wengine, kuna watu wenye wako kwa nyumba zenye wamerent. Anakuambia usiongee na jirani. By mistake akuone umeshaongea na maid wa jirani, atasema mnamsengenya. Unapandishwa ndege overnight. Unashinda kwani nimefanya nini? Unaenda kujaribu Kenya umefanya unakosa.
wanakuanga hivyo, ni wakubadilika wakati wowote. So usichekacheke ukianza kujianika, kwa sababu akianza ataanza kutumia zile weaknesses zako kama mawe, anakurusha. Otherwise ulikuwa umesema watu wenu hawakupendi. I think hii ndio sababu watu hawakupendei huko kwenyu. Unaweza kujiuliza, nani alinilazimisha nimwambie hizi stories zangu zote? By the way, ugeuka tu na siku moja. So ukiwa mwerevu, sio kukua mwerevu pia, unatumia akili ya kuzaliwa useme, anyway, nimekuja hapa, this is a total stranger. Ni mtu nimepata kuna 32, meno 32, na mimi ni kuna 32, so siwezi jua amegrow wapi. Juu, hao wanawake pia they learn from us, because I think wako limited to make friends. So, vitu zingine huwa wanalearn kutoka kwa maids. Kuna mtu unapata jui kupika kabisa, anajifundisha kutoka kwako. So, ufike mahali penye utachora line yako. Kivika ni story ya ni time ya story, unataka kuropokwa about your real life situation, that is where you should draw the line. Usianze kusema, oh, msichana wako amesema hivi, sasa umesahau ati wewe ni mfanyikazi, unataka usengenye mama mtoto na kwa mama yake, ama unataka usengenye mama kwa mtoto wake. Sasa hiyo ni kuchanganyikiwa. Hiyo inaitwa sasa kuchanganyikiwa. So ni wewe tu uamue tu useme, mimi ni maid, I'm sticking to my lane. Kazi yangu ni kuosha vyombo, naosha choo, nakata kitunguu, nakata salad. Siku ziendelee kusonga. But ukianza kujifanya, maybe uko pale una report maid mwenzako, oh, huyu amefanya hivi madam, huyu amefanya hivi madam. Anakugeuka, anasema, you told me, why were you telling me about luck mom? What did luck mom do to you? Hata kugeuka mpaka unasema, I wish I knew. So ni watu wakubadilika in a minute. Stick to your lane, chapa kazi, maliza contract, rudi nyumbani, tusalimiane in peace. Thank you for this comment, Jackie.